Yes, you know what it is. It is what it is. My name is Alex Mathenge, security engineer. You can follow me pale kwa YouTube, una subscribe na pia kwa Facebook na Instagram. Na pia unanifollow kwa street bana, ukiniona unanisalimia bana. Sawa sawa? Na leo nashukuru sana watu wa energy drink wameniletea hii hampa hapa. Nimefurahi sana bana. Hii nitamaliza peke yangu kweli. Wameniletea a whole box of energy for me to make it happen, eh? Yes, pia wewe ingia kwa duka ununue energy drink. Ni 40 bob tu ile retail recommended, eh? Na nitakunywa yangu moja tu saizi. Patie ziko mingi. Hata ninyonye moja. Pia hapa wameniletea mask. Naona mask ya energy. Make it happen. Na pia hii ni ya kwenda gym. Bwana. Asante bwana, wameniletea hii. Energy, make it happen. Na hii, oh, hii ndio ya kwenda gym. I can make it happen and have a six pack, eh? Asante ni sana watu energy bwana. Ita ninyonye mocha before niende patrol. Na kipto usinitafute. Nocho unesa pepa hizi energy zote. Iko sawa. Leo napiga patrol mpaka usiku, mpaka shift ya wenyewe.